kama ulicheza huu mchezo umri umeenda, ondoka kwenu bwana. Yani kama ulicheza huo mchezo, unatafuta nini hapo? Na kama uliangalia hii mikanda hii VHS hii bado uko nyumbani wewe ukatumia hii deki hii ya VHS, umri umeenda, achie hicho chumba, wazazi wafugie nani kuku wa nyama. Njoo. Kama mlikuwa mnafunikia chakula hii, bado hujaoa wala kuolewa. Njoo. Kama ulikuwa nyumbani na mlikuwa mnatumia hizi sinia kula chakula, bado uko nyumbani. Njoo. Kama ulikuwa ukisafiri unatumia hili kubebea nguo zako, umecha zeka, ondoka hapo pumbavu wewe, mafia mbuzi wewe.